جميع تفسير الحكم قالوا ورسلوا ملائكة سبحانك وتعالى فما قوسنا بروه لا علم لنا هتنايدي مسيسي إلا ما علمتنا إلا نتفنيشا هاي لما نينا مجزي مقوى لهم يا ملائكة فلسمين جائل الأرض خليفة قال تجعل فيها ما يسير فيها واسكب دماء وانا نسير بحمد القدسة قال إني علام ما لتن ما كيف توقفكم ونبي آدم نيليمتو نبي آدم ينبكي ليمتو بس نبي آدم أنجليا وقال ربك الملكة إني جاعل فلادي خليفة قال تجعل فيها ما يسير فيها واسكب دماء وانا نسير بحمد القدسة قال أعلم إني علام إليمو قال سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا علم تنا وعلم ادم الاسماء علم ingine tena hiyo makena nabii adam alipo mtihani na akafaulu akapata zawadi nabii adam ilimlopawa mtihani alipo asma na kuna elimu ngumu kama asma akafaulu akapata zawadi kwa ungefanya hafa kwa zawadi ni nabii adam alpazali gani wakuna malaika tisujudu ile sida ilikuwa zawadi asizat wema ngende sika pigeni makofi ama kofi makofi tu yani umesema nzuri watu wajawaba mpigeni makofi matatu sio upige wewe watu wapiga lakini ta kwanza wadi wewe utafurahi kwa kufanya nini mpiga makofi bora usipige wewe ukakasirika innaka kawa anta alalim zaid alhakim wa alhikma sura al-baqara aya rakmu 32 alhamdulillah inde mwenyezi Mungu alhannan mwenye sikitiko sana almannan mwenye kutenda zema sana alhannan almannan hannan ni mwenye sikitiko sana almannan mwenye kutenda zema sana katika majina ya Mwenyezi Mungu daimil ihsan mwenye kudumu ihsan kufanya wema walimtinan na kutenda wema ihsan na intinan ihsan na intinan tunasema ndio katika man na mane ndio kubwa zaidi kushinda ihsan na kushinda inam samani haikatiki lakini ihsani katika na naamu katika alladhi yakwamba takaddasat imetakasika mwahibu zikuwa zake ani tahdhihi na kusistia ani takhsisi yani alladhi takaddasa yakwamba takasika mwahibu zikuwa zake ani takhsisi na kusisha bimakani au zamani mahali ama zama yani Mwenyezi Mungu zikuwa zake hazina mahali zama na kila mahali atakazikoa ikia ukiwa safari utakazikoa kwa nyumbani utakazikoa kwa barabarani na usiku utakazikoa mchana yani Mwenyezi Mungu zikuwa zake kila mahali zinakufaa lakini zikuwa zao mahali kingine hakufai mfano kwamba msikitini mke wako atakufaa kwa nini hakufai nake hayuko hapa na kwa wakati mwingine pia hakufai walil hasr na kudhibitiwa fi fulani katika fulani duna fulani asiokuwa fulani maana fulani bakeni hakutaja jina lake yani wengine sikuwa zao mpaka mpate tajiri fulani ama daktari fulani ama msomi fulani ama engineer fulani ama jaji fulani ama polisi fulani ama wakili fulani lakini sikuwa za Mwenyezi Mungu hazitaki jaji hazitaki polisi hazitaki wakili hazitaki mwanachuoni hazitaki mwenye nguvu yalla ametukuka anitakidi na kufungika yani Mwenyezi Mungu hakufungika mahali dhatan ile dhati yake Mwenyezi Mungu takid maana kufungika na hasri ni kudhibitika wa sifat na sifat wa faala zaidu Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar ashhadu an la ilaha illa Allah ashhadu an la ilaha illa Allah ashhadu anna Muhammadan rasul أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا Ajuda-me, João. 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 Ajuda-me,
Jalla ametukuka anitakidi na kufungika. Mwenyezi Mungu akufungika, wewe umefungika. Ni mtakidi ni Musa. Takidi akufungika dhatan, yani dhati yake mwenyewe. Yani ni mwenyewe Mwenyezi Mungu, wewe umefungika kwa mambo fulani. Paka ule, paka ule, paka ufanye hivi, paka ulale. Mwenyezi Mungu hakufungika. Wewe umefungika walala, watembea, wasimama, wakaa Mwenyezi Mungu. Wasifatin na sifa zake Mwenyezi Mungu pia ametukuka na sifa. Na sifa zote zilizokuwa nzuri za Mwenyezi Mungu. Wafala na ile matendo yake anayofanya. Fasubhanahu basi utakatifu wa maovu na makosa na yeye kula yomi ila siku huwa fiisha leo katika jambo Mwenyezi Mungu ila siku katika jambo inshallah Mwenyezi Mungu atupe elimu nafya ama mafana baada mtana walimna ma yanfauna اللهم سألك رزقا واسعا وعلما نافعا واسأل مشكور اللهم تمنعنا المباني ولا تقطعنا المقاتل رب زدنا علما وارزقنا فهما برحمة الله نسأل الله الله أكبر فتحة ما شاء الله جزاكم الله خير أعطاني كلمة جديدة مشيت له إن شاء الله ما تمنعني بس تبيني سعادة يا نفسي kwa kutumaliza kitabu tuna kusoma ikhlas tatu wakilikia wazee na shekhe zetu watu wa kheri wamekuambukiza katika misikiti kama hii ya kheri, alafu tena tunahitimisha na dua na tunamalizia na mfano tunaweka na hali kuhusheni tumepata ikhlas na huku waliwatu wazifa wakaitayari leo kwa sababu ni siku ya tahtimu na tahtimu meingiliana na mashughuli. Kwa hivyo tutasali hapa, tukimaliza kusali tu kuna vijana kule watachukua vifa vijana, sawa eh? Ni vijana wangu, msikie, tukimaliza kusalamu ni kule vile mwanze na harakati zenu, kama tutamaliza harakati zetu na huko vifa inaendelea kumalizika. Ni vitu vile mtunaji na spiritu gani. Kwa inshallah tupateni dua, tusalini mapema ili tuwahi kwenye katika shughuli yetu inshallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ninaite kufua wa nyuma wa shahidi sadarwa wa toba tena sura wa rizki wasi wa alimu nafi wa sayi mashkuru wa madina fitara wa madina hibu wa salama wa madina Allah ibn Allah ibn Allah ibn Allah wa kurta wa jikamu wa lewe wa jikamu وتوين الدفع الكرامة وعلى أدنية وكما تسوالها نواي بعد بصرهم على ما في طوية ولا حمد النبي صلى الله عليه وسلم الفاتحة بما علمتنا يا ربي علمنا الذي ينفعنا يا ربي فقلنا